alafu tuweze kupatiwa maombi na mama mmoja. Baba wetu uliye mbinguni, Jehova uishie milele. Mungu tunakushukuru, tunakuabudu tukisema ni asante. Umekuwa mwaminifu ndani ya maisha yetu siku ya leo. Umetulinda, umetuhifadhi. Jehova, umetufikisha wakati huu na dakika hii tungali tunapumua. Wengi wetu Bwana tumepelekwa na maji, wengine hawapo tena, lakini Jehova Mungu wetu, kwa upendo wako mkuu Yesu umetuhifadhi mpaka dakika hii. Mungu tunakushukuru, tunakuabudu, tunakuinua tukisema we ni Mungu. Hakika upendo wako huwezi linganishwa na wa mwanadamu. Wako ni mkubwa. Jehova, wakati tumeingia katika hii nyumba Jehova, tunajikabidhi mikononi mwako. Asante hata kwa ndugu zetu wale wamesimama pamoja nasi kwa ajili Jehova, kwa kuadhiriwa ile tuliadhiriwa. Baba, umewapea moyo wa upendo wa Jehova kutujali na kutugharimia siku ya leo. Mungu wetu tunasema ni asante, maana hakuna mwingine kama wewe. Chochote kile kitapita ndani ya hii nyumba Yesu, kitoke kwako Jehova Mungu wetu. Chochote kile tutapewa Jehova, wacha tushukuru na kukipokea na moyo ulio mkunjufu. Baba, tunasema ni asante. Tunasema ni asante, maana hakuna aliye kama wewe. Uligharimu siku ya leo ikawe baraka ndani ya maisha yetu. Nasi tunasema ni asante. Jina lako ni kuu kushinda majina mengine yote. Uinuliwe Baba, upewe sifa, maana unastahili. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata kuamini. Amen. Na kukubali mwaliko ya ndugu yetu Filipo, ambaye yeye ndio kiongozi, ameweza kuwasiliana na wafadhili wetu kuweza fadhili nini security. Wafadhili wetu security na mfadhili ni pamoja tu, kwa sababu yeye amekubali kuwa security, kwa hiyo ni mmoja wa wafadhili, kuweza kusaidia wenzetu ambao walipatwa na mkasa wa maji, wakapoteza nyumba zao, wakapoteza mali zao. Wako hivi wa hivyo. Hata wengine nguo tulikuwa tunacheka hapa kidogo, ndugu yangu Filipo, tukisema sana vile mama ameomba leso, akakuja kwa sababu hakuwa na kitu ya kujifunika, kwa sababu kile kitu na ile nguo alipewa hata imtoshi vizuri, ikawa lazima atafute kitu kingine. Najua mtu anajifunikanga aibu, apendangi aonekane kama ile shida ipo, hata kama hivyo mtu anafunikanga kidogo. Akapita kwa njia, ndio Mungu peke yake ndiye anajua shida mtu anapitia. Kwa hivyo nimeshukuru ndugu Filipo kwa kuweza kupanga hii mpango, kwa mama wetu aweze kupanguswa machozi. Unajua mtu akipanguswa machozi, hata kama ni peremende atapewa, itampatia nguvu ya kufika nyumbani. Na tunashukuru, na sisi unajua tuko na tabia ya kushukuru kwa kila jambo lolote, kwa sababu sisi ni Wakristo na tumejifundisha ya kwamba kwa kila jambo lolote tunamshukuru Mungu. Bila Ayubu alivyosema ya kwamba Mungu ndiye aliyepeana na Mungu ndiye amechukua. Ndio. Na jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru kwa kila jambo. Yes. Kwa hivyo sina muda wa kupoteza. Nashukuru ndugu Watati ambaye ni media, ni Kateli TV, ni kiongozi wetu kutoka Kateli TV, ambayo mambo haya yanapotokea, hata kabla hili jambo litatendeka, yeye ndiye aliweza kuyarusha katika mtandao kuonyesha ni mambo gani watu wetu wanapitia. Kwa hivyo wacha tutoe shukrani kwa ndugu yetu Watati wa Kateli TV. Jamani, tumpigie makofi kwa kazi nzuri anayofanya na kuweza kuhamasisha dunia yale mambo yanayotendeka katika jamii zetu. Na kiongozi wetu ambaye ni German Filipo, ambaye amechukua nafasi hii kusema ya kwamba watu wangu wanapoteseka ni mimi ninateseka.
Kwa hivyo nikisimama katika upande ya kuwatetea, nitakuwa nafanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo wacha tumpatie nafasi pia. Hii sherehe yake, yeye ndiye amepanga. Sina budi ila tu ni kupeana nafasi kwake aweze kuendelea kutoka hapa na kuendelea. Mungu ni mwema, si ndio? Mimi ni mkaaji wa Kiambio. Na kila mmoja nilitembea. Na unajua mimi hatuwezi tukatembea kwa kile Kiambio yote, si ndio? So nilipata wale nilipata na walikuwa vibaya. Nilipata wale nilipata huko chini, wale wa Vihiga na wale wa pale Kanaro na wale karibu na City Cotton. Mimi najua na ni pole sana. Na hii yetu si siasa. Hakuna siasa hapa. Mtu asiseme ati tumeenda mwanasiasa akatupatia. Msosi si mwanasiasa. Msosi ni ndugu yetu, si ndio? Na hata yeye wakati nilimwambia akasema na mimi kama ni wale watu walisumbuliwa na maji na mimi nitatengeneza chai. Si tumekunywa chai. Ametupatia kahon. So pia tunamshukuru ndugu yetu Msosi. Ukuwe na hiyo moyo. Ukuwe na hiyo moyo. Kiambio si mchezo. Unaweza fikiria, unaweza ona pande hii kuko sawa, lakini ukitembea ile pande mambo ni mbaya. Mambo ni mbaya. Wamama wetu wanateseka, lakini Mungu atasimama na sisi. Mungu atasimama na sisi. Katel TV ukuwe na hiyo roho. Mimi sina kitu ya kukupatia, lakini umekuja umechukua for free. Kuwa na hiyo roho ndugu yangu. Na kama wamama wetu wa Kiambio, mimi kuna kakitu kadogo tuko nayo. Kitu tu kidogo. Na kuna mama mmoja hapo, kuna mama mmoja ule tulienda kwa nyumba yake hapo sijamuona. Ule tulienda kwa nyumba yake pale chini. Kule kulikuwa kumejaa viti mpaka ama kuna ripoti yote alitumana. Okay. Uniambia kunaitwa kwa debe. Sawa, tutajua vile tutafanya. So mimi nawashukuru na poleni sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja kwa hii. Unajua tukiwa watu wengi tule tuna roho kama hii, watu wetu hawatateseka, si ndio? Mwingine atakuja na kaunga, kesho mwingine akuja na sabuni, mwingine akuja na nini. Watu wetu wataona wako na mandugu na madada. So mimi nitapatia mama mmoja akuje tu hapa. Mwenye ameomba nguo ni mgani? Kuja hapa. Uelezee kidogo vile kulikuwa huko. Unajua naweza kuwa nimekuja na watu si wale wameadhirika. Majina naitwa Lucky Wafula. Mimi tuliingiliwa na maji, hata maji silienda. Tukaenda hata kufuria yote ilienda vikombe. Mimi nimebaki tu na hata hii jirani ndiye amenisaidia. Nikakuja kujifunza. Na mimi niko na watoto wangu hapo ni 5. Sina chochote, niko tu hivi vile nimebaki. Na kama nyinyi watu wa TV mnaweza shikwa na kahuruma hata nirushie kadogo. Mtakuwa mnanisaidia. Na washukuru. Hivyo tu. Asante mama wetu. Tutasema wote waongee, ndio? Mungu yuko. Mahali itaenda kwa mtandao. Si mtu wa TV yuko hapo. Itanini? Tujue mandugu zetu na madada wale wameadhirika kule chini. Na nimelisikia tena kuna bomolewa. Sasa unajua hata inanichanganya. Na hii ni ombi langu kwa serikali. Kama kiongozi wa Eastleigh South. Wacha niseme hivi. Kubomoa si mbaya. Lakini kubomoa kukuwe na mpangilio. Watu wapangwe. Ule mtu kama mama kama huyu anasema hana nguo. Panga huyu mama. Ukishapanga huyu mama umwambie utaenda mahali fulani. Mimi hata akinipea 20k naenda tu nyumbani. Akinipea hata 20,000 jipange niende nyumbani.
Nyumbani. Sina chochote, sina nini, nalipa hiyo nyumba wamebomoa, sina mahali ya kuishi. Si akinisaidia hata 20,000 ama 30 niende nyumbani nikae nyumbani. Sababu nimechoka na maisha ya Nairobi. Nimechoka. Asante mama yetu. Mungu tutasimama mahali tutasimama na viongozi wa Eastleigh. Sisi ni wasamaria wema. Hatuko kwa siasa. Tafadhali wamama wetu wanateseka. Mimi nilikuwa hapo. Tembeleeni wamama, nyinyi ndio mliomba kura. Sawa bwana Taki. Iko sawa? Zagalo Cards distributing aid food to the vulnerable women of Kiambio who were swept by floods. Currently presided by Filippo and Musosi Nyega. These are opinion leaders from Eastleigh South. Yes. Can continue. Mama wa kwanza tunakuja pande hii. Sawa tu? Iko sawa? Asante mami. Huyo. Nataka mama mmoja atapatia ule mama wake ule kulikuwa kubaya. Asante. Sawa, iko sawa. Sisi zote tutapiga picha, nilipiga picha kadhaa. Hii ni video na roll the process is ongoing. Iko sawa? Wakule kaugali. Umesema wale wanaona hii video? Wale wanaona hizi video na hii video yetu. Hii ni courtesy Zagalo Cards. Huyu ni kinyozi na tunabariki watu. Wewe kama wewe ni CEO, kama wewe ni president, ama ni nani, pia patia. Asante. Sawa mama. Ule ni kama amelala. Kama ni machanganyikiwa. Huyu mama mimi ndio nataka kupatia yeye. Kusema mambo yake mbili, ndio? Haya. Nashukuru kwa hii msaada nimepata leo. Wale wameona leo haki unikipoa msaada. Hata wao pia watuongezee ingine. Mungu atawabariki. Asante kwa wale wametoa hii msaada kutupatia. Mungu awatendee mema. Kuja yule mwingine. Hii tafadhali, huyo mama niliambiwa anaitwa bibi ya Debe. Labda ameenda huko mahali wenzake wanafanyanga vibarua huko Eastleigh. Barikiwe sana. Amen. Asante. Yes. Tunakuja kutoa machozi, kutupanguza machozi. Sauti kidogo. Ninasema ni asante. Tunakuja kututoa machozi, tulikuwa tumeingiliwa na maji. Nasema tu ni asante tena. Tunapoenda kama mkirudi mbarikiwe. Asante. Hata wewe kuja useme kitu. Mnyore. Sema jambo. Nikuja na mtoto. Hapo tu kwa sawa. Unaonekana kwa CCTV. Mimi nimesema ni asante wenye mmekuja kutusaidia venye tulikuwa tumeingiliwa na maji, mbarikiwe. Ni hayo tu. Hakuna jambo la maana kuona mama mzazi ambaye ni mama amezaa, mama amelea, wakati anapotabasamu kwa sababu ya kile kitu kidogo amepewa. Ndugu yangu, umetoa, Mungu akubariki. Amen. Kwa sababu hii kinyozi ibarikiwe na ibanuke kubwa kabisa, kwa sababu ile kazi imefanya ni kazi ya Mungu. Unajua, kuguza mtu ambaye ameathirika, mtu ambaye amepitia machungu, kumpanguza machozi, umefanya kazi ya Mungu. Na hawa mama Mungu atawaangalia. Hiyo ni mwanzo, na tena si mwisho.
kwa sababu huyu ameanza hii njia, ameanza njia vizuri na amewabanguza machozi, nitabanguza mwenyewe. Mimi mtegemee Mungu na Mungu ataniachilia. Kwa jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haya, sasa tutafanya hivi, si ndio? Ile ya makofi ya ile inaenda direct mpaka kwa Mungu. Kwa hiyo wote amefunza hiyo kazi, abarikiwe, si ndio? Umpatie ngapi? Tumpatie 3. Na ya mwisho tunaongeza na hapa. Sawa. Haya, tuanze. Haya, 1 2 3. Ya tatu ilikuwa ni Barikiwe. Sasa